Saku Vocational Training Center. Somia course ya plumbing. Alafu hii course naye si ati mtu ndo aliniambia niende, ni mimi ndo nimechagulia. Ndio kwamba nimeona CHP imefika China. Ndio maana yake nimechagua hii course. Na alafu naona watu wa NRT wametuletea nini tools. Hii tools naye tunasema kwamba vijana wetu, vijana wetu tumie vizuri. Venye inafaa. Tumie hivyo. Mimi ya kwamba kama kijana mtaa nimejitolea, kuna mzee ameniambia nifanye hii course, sijui mzee baadhi hakuna. Mimi ndo nimejitolea kwamba naona hii kitu ni advantage kwangu pia. Na hii shule pia ni sare, silipi do, lakini atisikia tinasema silipi do. Mimi najua kwa ajili gani niko huko. Sasa unaona? Kwa hivyo mimi nimejitolea. Mimi najua nikifanya grade 3 to 1 sibatishi kaina kazi ya China. Ndapikiwa mara hiyo hiyo. Hata hizo kuna wengine. Kuna wale vijana wako tu mtaa.